Mda huu wote ulikuwa kwa wapi mpaka leo ndo waingia hapa kwa hili boma? Nisamehe mke wangu. Nimekuomba msamaha. Huyo shetani ulimpa nafasi wewe mwenyewe. Kwa hivyo sasa basi, kubali matokeo. Maji yakimwagika yazoleki mama. Naomba talaka yangu mimi unipe. Chakula kinachokuwa nakula. Hiyo hali tayari ishatangazwa kwamba yule bwana aliye naye. Hapa usiulize. Yaani Abigail, lile jeraha la moyo ambayo uko nalo hata halijapona. Kisha yeye akurupuke tuna kuingia katika uhusiano tu hivi hivi. Hiyo inadhihirisha wazi kwamba yeye amesahau ukurasa wenu na akafungua ukurasa wake upya. Mimi siamini. Mpaka nishuhudie mwenyewe na macho yangu.